ule timam na zaire kima refill session hiyo hapo. Special request kabisa ya Remnant Wayne kwenye Fiesta Afrika maisha na muziki leo. Na by the way, Zai got a new record, wacha iwe featuring nani ule? Anitwa nani ule kijana? Jinais. Mzee wa yule vitu kama hivyo bana. Pata time yako kabisa iangalie. I think inaleta kwenye story nyingine Remnant yani. Zae na kina Jinais walikuwepo yani, kipindi hata sipo kabisa walikuwepo yani, walikuwa ndo masta kabisa, bado wapo hapo mpaka saizi. Inafungia watu wengine kiasi gani na hawakufanya nini? Mbona bado tuko hapa yani? No. Wale wako kivyao, sisi tuko kivyetu. Sisi wote tunafanya ministry. Okay. So tuwezi waangalia wao kwa sababu sio wametushikia kifunguo ama okay. Kifuli. Okay. Kila mtu yuko kivyake, ni mtu ajitume kiyeye. You know? Mbona unasema wale wako kivyao yani? Hiyo statement inaweza kumaanisha nini ambao najaribu kusema? Kila mtu yuko na destiny yake kivyake. Okay. Ukisema unaangalia mtu mwingine kwanza apenye ndio ukuje upenye, utakuwa mapo. Okay. Ni wewe upenye kiwewe. Yeye penye kivyake, mwingine apenye kivyake, ni okay. Kulingana na venye God amekupangia. Timing kabisa. Kabisa. Lakini unahisi kabisa kwamba bado wako kwenye ile space ambao walikuwa yani 2 years ago ama 3 years ago, you understand? Zaid Kim bado yuko hapa. Jinais bado yuko hapa. Who else alikuwa yani? Kina anatuaje Sunday man yani. You know, bado wako hapa kabisa na sisi, you understand? Maybe wangekuwa national level size wangefungua milango zaidi kwa vijana kama sisi pia tuingie pale. But kama bado tuko nao hapa, unahisi inakatiza tamaa kiasi gani ama inafanya mtu aogope kiasi gani kwamba, you know, pengine ni ngumu kiasi mpaka Zai mwenyewe? Imagine hii story si ngumu. So kwa sababu venye nimekwambia tu tusiangalie hao na tusiangalie wengine. Angalia wale ambao wametoka. Au umesema wako tu hapa. So wacha tu wakae tu hapa, wakitaka kutoka watatoka tu wakati wa Mungu. Okay. So si watu kaa, sisi tunaangalia kina kama Evelyn Wanjiro ambao wanatupatia motivation, wametoka huku tulikuwa nao. Okay. So wale wenye wamekwama tu bado ni sawa, wako tu sawa kivyao. Baki hapo hapo kabisa. Inspiration tuchukue zaidi kwa wale ambao wametoka yani. That's official message kwa Remnant Wayne. Shizi alikuja hapa juzi kati pia ali share the same thing. Alikuwa anahisi kwamba watu kama kina Zaid Kim wana four step aside kidogo sababu wamejaribu kwa muda mrefu. Unahisi? Hapana, hakuna. Haifai mtu wote ku step down ama you know. Kwa sababu tu yuko hapa competition ama kitu yote. Kuna mtu mwenye amekufungia venye nasema. Ni wewe mwenyewe unajilimit. So ukiishi ukigombana ama kunungunika kuhusu watu wengine, hautawajitoka wewe tu. Umefocus kabisa na yako yani. Focus na wewe mwenyewe wewe. Hakuna mwenye alikuforce kuingia studio. Ni wewe mwenyewe na unajua dream yako venye inakaa. Okay. Usiangalie mwingine. Wacha mwenye anataka kusonga ni sawa, kaa taki. Uwezi jua reason yake ni kwa nini hataki kutoka huko nje zaidi. Maybe anataka kufanya ministry yake hapa. Hapana, Nakuru. Yeye uwezi mfungia kabisa. Indo fan base ambao anataka kuexploit atumie vizuri na vitu kama hivyo. Kabisa. Nice kabisa. Wewe mwenyewe kama Smog umesema internationally ndio unajiona yani. Kabisa. Haupo kabisa hapa. Uko na akili za ziada, umejipanga kiasi gani kuensure kwamba neema inapiga internationally kwenye mabillboard na vitu kama hivyo, ngoma zina premier. You know, pumzi ndogo ruti ndefu ama pumzi kibao ruti pia ni ndefu yani. Nina jeshi nyuma yangu, nina jeshi. Naitwa Nakuru Smile. Nakuru Smile wali yani. Kabisa, hiyo ni jeshi imenishika kamili. Inani support na maombi, inani support na doka anataka, inani support na mawazo. Yani hiyo ni team kubwa sana, hiyo ni jeshi big sana. Then nina mafans, nina majirani, nina familia hapo, nina unaishi wewe vizuri, hapo, unaona. Unaishi vizuri na watu yani. Kabisa. You know, Nakuru Smile well ndo kama wana kumanage saizi, you understand? Kabisa. Kuna mziki umeenda shule, kuna big brand saizi. Nyingi kabisa labels zinakuja, kuna Shake and Gang yani. Kila siku unaamka unakuta jina nyingine tena. Hii hapa ina manage huyu. Management zinakuwa nyingi kiasi gani right now? Tunahitaji management ama tunahitaji mziki mzuri tu? Hatuhitaji management, hatuhitaji mziki mzuri. Kile ambacho tunahitaji ya maana sana ni kusonga mbele. Na kujua kile ambacho unafanya. Naona kama Nakuru Smile World, sisemi wanani manage, lakini wananishika mkono. Wanakushika mkono. Nikikosea wananijaribu kunirekebisha. Nikihitaji usaidizi wanasimama na mimi. Hiyo si management bado. Wajafika level ya kufanya kitu inaitwa management. But ile kusimama na mimi nafanya mpaka hata mimi na feel ni waite managers wangu, sababu nikitaka kutoka hapa niende mahali popote, lazima nionge nao kwanza. Lazima uwache kwanza. Wananiambia boss, tuko na events ku fulani. Wananitafutia mpaka mashow. Naona mtu wote anakutafutia show ni kama manager wako. Okay. Kabisa. You understand? Zimekuwa nyingi kabisa na Las Vegas. Mziki umeenda shule imekuwa for a long time. Wasanii wengi kabisa wamekuwa under mziki umeenda shule. Singependa
kwenda kukuuliza kuhusu management ya mtu ama stable ya mtu na vitu kama hivyo. Kuna possibility pia kama Remnant Wayne unaweza kukuja na yako kabisa kabisa nyingine, outfit nyingine tu. Pengine si ya kuweka wasanii, ile yako tu kivyako, ile in-house kweli kweli hapo. Si sahi. Not now. Not now. Unahisi nini ina lack kwa hizi zenye ziko yani? Tuko tu wako tu wako tu hapo tu, unaona eh, na staki hata mimi niingie kwa hiyo kikosi ya tuko tu, unaona, you know eh. Majina kibao kabisa zipo yani, lakini hakuna details nyingi, hakuna vitu vinaendelea eh, kabisa kabisa, lakini nataka ku shout out big brand nimeona yeye inafanya kazi, inafanya kitu different yeah. Hata kama wana hiyo uwezo kubwa yeah. Lakini hiyo kidogo wako nao wamesaidia 1 2 3 yeah. Tuko na ushuhuda, tunaweza sema 1 2 3 amefanya kwa mkono na imemfikisha 1 2 3, lakini hizo zingine zipo tu. Zipo tu yeah. Zipo sababu zipo yani. Kabisa. Sio mbaya. Ancora zona, say hi to Smoga. Swali yangu ni mbona kamua ku change name from Smoke to Remnant? Cause me I think Smoga hivyo tu iko sawa na yeye. Still namjua kama Smoga, kupitana naye ni a Smoke not Remnant yani. Wow, bado wanakwama huko huko, wanabaki huko yani. Acha wenye nabaki Misri wabaki, si tumetoka. Si tunaenda tuko. Lakini nafurahia venye at least amenijua kama Smog. Uh-huh. And nafurahia kwa sababu Smog inamaanisha simple man of God. Simple man of God. Sai God ametupandisha level ingine. Uh-huh. Sasa sisi ni Remnants, tunafaa tunaendea wale ambao wanapotea. Uh-huh. Tustahili tukae nao tena huko penye wamepotea, tukae hapo. Tunafaa okay. Sisi ndo wale mabakishishi wa Mungu. Okay. Mungu ameweka line, ametuweka kwa line. Sasa uh-huh. Sisi ndo tunastahili tuende tukipiku wale wengine. Uh-huh. Tunawarudisha kwa line venye inafaa. Venye inafaa. So mimi nikikaa huko tena itakuwa tu ni the same. Mm-hmm. Tutaishi tu with the same venye tulikuwa jana leo. Okay. Na si vizuri. Sio vizuri. Ashtivu mshaka gotea msanii na heshimu kazi zake. Ako juu. Ashtivu ni mwana ambao pia kuna management yake. You know shaka ndani ni classic. Ni jamaa mpoa by the way. Nimemwona, nimemjua kutoka kitambo lakini si sana. Na hiyo ndo kenye nafanya hata ina bring hiki tunakwambia inaitwa heshima. Mm-hmm. Tunajuana kama msanii na mimi namjua kama msanii. Mimi Nakuru mmoja kati ya watu ambao wanakubali kwa kuimba ni Ashti Vyani. Kabisa kabisa no. Kabisa mm-hmm. Na jamaa mwingine anaitwa ni msao jina mwenye amefanya collab na yeye. Aluda tena. Mm-hmm. Kabisa ni wasio wamefanya ngoma poa, ngoma big. Uh-huh. Huyo jamaa vocals pia ako sawa. Uh-huh. Na tunaamini hao ni watu tukishika mkono vifiti hivi tunasaidia venye iwe venye inasonga hivi. Uh-huh. Within this year mimi niko sure kuna watu kadhaa watatoka Nakuru. Watatoka Nakuru. Si hati wataacha kuishi Nakuru. But what you know what international watatoka yani wataenda nje hivi big, watakuwa big sana. Okay. Kabisa. Ni crazy sita niko locked in, naambia msanii pasta wamezoea kupokea si kutoa, kutumika na church lazima yani. Hiyo ni point nzuri yani. Kuna pasta ambao pia wako na mazoea ambao upendi kama Remnant Wayne. Anasema pasto wamezoea kupokea tu, so unaweza enda ukaimba pale ishe hivyo yani. Unajua, how true is that? Unajua kitu moja Koyo. Mm-hmm. Kama mimi najiongea kimimi. Mm-hmm. Mimi nafanya ministry. Uh-huh. Nafanya ministry na evangelize. Okay. Ninaita tuseme jina yangu maybe ijafika ya kuita watu 10,000 lakini hao watu 100 naweza waita kwa event yako kwa, ama church yako. Uh-huh. Kuko na youth rally ama nini wakuje. Uh-huh. Hao watu mimi nataka wachenjiwe life yao. Maisha yao change, change kabisa. Zile no. Za huu mtu kama alikuwa kwa anatumia drugs at least change na, yani atatoka hapo na kitu. Uh-huh. Na inasemekanaga kwa word ya God in the book of Exodus hapo, my Exodus hapo. Mm-hmm. Inasema kile ambacho kinatolewa hapo kwa madhabahu inafaa mwenye toa jasho hapo kwa madhabahu pia. Uh-huh. Kule hapo kwa madhabahu you eat kwa ile kabisa, temple kabisa, yani kabisa you know, kabisa hapo kwa madhabahu. Mm-hmm. Ndio bread yako iko hapo, so mapasta awaoni hiyo sense yani, si waoni, wanapuuza wanapuuza hiyo au wanaona kama hiyo kanisa ni, unajua siku hizi imekuwa ni kama ni church business yani ana own church, ana own ile church. That's why unaona profit zote anataka iende kwake. Okay. Hata unaona mpaka praise and worship wanatumiwa vibaya tu. Uh-huh. Na wako tu hapo, lakini kwa sababu ukienda kuongea unasikia usionyeshe kidole mtu. Uh-huh. Wa Mungu unaona inaleta shida sana. Leta, uh-huh. Okay, lakini kitu ambacho lazima tuongee kama vijana ambao wanafanya shows kwa hizi machaches na vitu kama hivi. Tunaongea na limit inasimama wapi ndio tusiwakosee heshima pia mapasta. Kabisa kabisa. Unajua unaona mtu kama Willy Paul. Mm-hmm. Willy Paul ni mse mwenye watu wengi wamemjudge vibaya, lakini ukirudi kwa reality. Mm-hmm. Ule mse anajua step zake venye anapiga. Yeah. Ni mse mwenye anaendaga church kivi akisita muongelelea. Yeah. Lakini yeye anajua venye anafanyaga, anajua uhusiano wake na Mungu. Okay. So yeye aliona the more anakaa kwa church ama anafanya gospel music hivi. Mm-hmm. Chacha imu accept benye huku inje na mu accept ina anapata mashow mob sana kwa corporate.
na klabu na vitu kaizo wanapata sana huko hivi, na hiyo ndo mkate yake ya penya anatoa mkate yake. Churches zinamchukulia kama hiyo ni ministry unafanya, na hiyo ministry yako inahitaji kulipwa. Wewe uko sawa, uko sawa, uko sawa. Hawajui huyo jamaa studio anaingia na do, video anafanya media tours anafanya hizo ndo. Naona hizo stories zote zinahitaji do, na hiyo ndo kazi yake, anahitaji income kutoka kwa hiyo story. So churches zikikataa kutulea, inabidi mtu ameamua kwenda shughuli zingine, ana divert. Lakini churches zikiamua kusimama na sisi venye sisi tunasimama nao, itakuwa kitu moja poa sana. Itakuwa rahisi yani. Kabisa. Hiyo ni message kabisa kwa watu ambao wanahusika yani. Mimi najua unasikiza sasa hizi. Lenson KE, I'm loving the show. Big up kwa sana msanii aliye na moyo safi. Tubaki hapo hapo kwenye moyo safi. Bora unahisi manager wa Kalesu mwenyewe anasema kwamba moyo wako ni safi kabisa kabisa yani. Yani unajua Koyo, mtu asemaje yako na roho safi. Yeah. Watu wanasema. Yeah. So sasa sijui kaa ninayo, lakini jua amesema sasa najua ninayo. Fresh hivyo hivyo yani. Ni neema si ujanja, getting older and clear vice president. Mimi na wewe hadi tamati. Lenson pia alikuwa msanii. Ino saizi kama amedivide sana kwenye management na Tabi Praise na Kalesu sana sana. Kuna possibility mnachekiana kabisa kwenye issues kama hizo, ama ni kuchekiana ya urafiki tu na vitu kama hivyo? Hapana, Lenson sijajua mambo yake sana ya kuacha mziki, sijui sana hiyo. Lakini kile najua ni kijana mwenye anapenda kupush. Yeah. Akiweza kushika mkono anaweza kusaidia. Ni venye tu tuseme dodo kiasi hapo nini, lakini ni msemo wenye akiamua kukushika mkono anaweza kusukuma poa. Jua hata mimi amenifanyia 212 vitu 213 hapo tunye. Tunaona tumenizalia matunda kadhaa. Yeah, makes sense. Kabisa. DJ Tricky Day niko locked ndani kabisa. Nipe mkono ya Smog Wayne, dunde isha dunda hiyo. Tricky Day. Remnant ma DJ wako na impact gani kabisa kwenye gospel scene yani? Gospel DJs unahisi wako wengi ya kutosha, ama kuna wale ambao bado wana balance wako huko na huko yani? Ma DJ ndasema tu wote in general ma DJ, kwa sababu siku hizi hata ni ngumu kupata gospel DJ. Kwa sababu anakuambia ni gospel DJ, then anacheza ngoma zingine. Jigi. Unaona anapo anasema sinia Willy Paul, then anakuuliza swali, unaona kama hiyo ngoma ni gospel ama ni secular? Sasa unashindwa yeye mwenyewe wakati amecheza ameona ni gani. Unajua ngoma gospel uhitaji useme ni gospel. Inajistand out kama gospel kivi yake. Inajistand out. Hahitaji definition. So, ma DJ wako na influence kubwa sana. Wakiweza kubali kuplay part yao wanaweza tupeleka mbali sana kama gospel. Kama secular pia. Hivyo unahisi bado then playing the part venye nafaa? Awa play part yao. Sisemi ni wote, lakini some. Hapa Nakuru unahisi kina nani ni madiji ambao wanafaa? Sito wa play part yao, lakini wakona responsibility ama ability ya kufanya zaidi, but they ain't doing that just yet. Wengi wanahitaji ku step up kidogo. Nipe majina yao kama matatu hivi, itapendeza hivyo hivyo. Si wajui majina, lakini nawajua kwa mix zao. Lakini wale ambao wanafanya kazi poa na wajua kwa majina. Kama kina nani? Tricky Day? Najua Tuesday, Tricky Day, Stan, Kupe kabisa. DJ Blacky. DJ Wayne, hao ni wase na wajua na najua anafanya kazi yao strictly. Ukimwambia ni story fulani, anajua ni story fulani. Anajua ni story fulani. Sio mbaya kabisa. Twende kwenye, of course, I think siji tusubiri, twende kwenye link ambayo inafuata ama nini kabisa. Nikupe time tena ya kunipa ngoma nyingine ambayo unafaa kupiga ya Nax Vegas kabisa, uzalendo kwanza biashara baadaye. Nipatie ngoma ya Benja, niko fit. Niko fit yani. Kabisa. Mimi na Yesu na feel niko fit, spiritually fit yani. Ngoma pia ukisikiza vizuri na kufaa. Si kama remix itakuja 2022 ama nini. I don't know mbona niko fit kwa hapo pia, confirm ya Shadow Pay kwa hapa. Imeitishwa kabisa kabisa na mtaa, ipigwe tena. So mimi naona sio issue kweli kweli, to confirm one more time. This Sunday video wanafanya pande fulani amazing. Inabidi kabisa umemstock kabisa Shadow kwenye social media zake bwana Shadow Melody, ukue na info ndo utoke kwenye video pia uconfirm kabisa venye nafaa. Sasa to confirm kabisa kama tuko fit sasa hizi. Honara. Hey yeah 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 yeah. Wananiita Shadow.